nani Mutesi Scovia? Nyuma ya taswira anaojionyesha kwenye mtandao ya kijamii, Mutesi Scovia anaonekana na wengi kuwa zaidi ya mtengeneza maudhui au kile kinachoitwa mwandishi wa habari. Akiwa hai kupitia jukwaa lake Mama Ugwa Gasabo na kituo chake cha YouTube, anajiweka kama mchambuzi wa jiografia ya kisiasa ya ukanda bila kuwashawisha kikamilifu wakosoaji kuhusu uimara wa utaalamu wake. Kuteuliwa kwake kuwa mkuu wa tume wa vyombo vya habari ya Rwanda RNC mnamo Novemba mwaka 2024 kumeibua maswali makubwa. Kwa wakosoaji wake, sio tu utambuzi kwa uwezo wake, bali inaonekana kama zawadi ya kisiasa kutoka kwa utawala wa Paul Kagame, kwa sauti inayochukuliwa kuwa mwaminifu na yenye manufaa katika kusambaza msimamo wake kuhusu masuala nyeti yanayohusu Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Burundi na ukanda mzima wa maziwa makuu. Mara nyingi maoni yake yanayokosolewa kuwa ya upendeleo, yenye mwelekeo fulani na wakati mwingine ya uchochezi. Anaonekana kuzungumza kwa kujiamini kuhusu masuala magumu, huku akieneza simulizi ambazo kwa mujibu wa wakosoaji wake zinaongeza mvutano wa kikanda badala ya kuleta suluhu. Baadhi ya wachambuzi wanaenda mbali zaidi kwa kuhoji nafasi yake halisi, wakidai kwamba anaweza kuwa anafanya kazi kama kiungo kisicho rasmi cha maslahi ya kisiasa badala ya kuwa mwandishi wa habari huru. Uwepo wake mkubwa katika mijadala nyeti na mtindo wake wa kutoa kauli kwa uhakika mkubwa vinaimarisha mtazamo huru. Taswira yake ya umma, ambayo wakati mwingine hujengwa kupitia kuonekana katika mazingira ya kidini au ya kijamii, inaonekana na wakosoaji wake kama jaribio la kujenga imani ya umma, ilhali maudhui yake ya vyombo vya habari yanaonekana kuwa ya mgawanyiko mkubwa. Leo hii swali kuu linaendelea kuwepo. Je, yeye ni sauti huru ya vyombo vya habari au ni chombo cha ushawishi kinachotumikia ajenda ya kisiasa? Katika mazingira ya kikanda ambayo tayari ni tete, wengi wanatoa wito wa uwajibikaji zaidi, umakini na tahadhari katika matamshi ya umma, hasa yanapohusu uthabiti wa nchi jirani.